Wimbo wake unaitwa Digital. Mm-hmm. Karibu sana. Kwa nini digital kwanza? Mimi hata kabla tuanze mambo mengine, kwa nini digital? Digital kulingana na zile vitu zinafanyika sasa hivi. Mm-hmm. Unakuta mtu ni mtoto mdogo, tena mtoto mchanga sana. Mm-hmm. Lakini anajigamba akisema mimi ni digital, lakini matendo yake mwenyewe inaonyesha yeye ni analog.
Sasa unakuta anajigamba yeye ni mtu mzima, kujivaa kwake unakuta ni heri atembee uchi. Anavaa long inafika mpaka huko anaonyesha watu suruali yake ya ndani. Hiyo inaonyesha yeye ni analog. Anasema huo ndio digital. Na ukitaka kujua ya kwamba wewe ni digital, matendo yako na ile ungu ndani yako ukiwa na Mungu na Roho Mtakatifu anakuongoza, basi wewe ni digital. Lakini ukiwa analog, umependa masengenyo, umependa uongo, umependa fitina, wewe ni analog. Lakini ukipita mtihani, maana ukiwa kwa darasa la Yesu Kristo, mtihani tunaopitia ni wokovu. Ukiwa na wokovu, basi kuna mtihani mengi unaopitia. Na ukipita mtihani, tutakujua kwa matendo. Unakuwa wewe ni digital. Unakuwa ni digital. Asante sana, tumefurahi sana kuwa na wewe asubuhi ya leo hapa. Asante. Katika Kuzacha, katika siku ambapo tunaucheza wimbo wako huo mpya kabisa digital. Yes. Evelyn Muthoka. Yes. Umekuwa ukiimba kwa muda mrefu. Yeah. Wewe si mtu ambaye unaanza leo. Wengi wanakujua, lakini kuna mtazamaji ambaye labda ndo amefungulia runinga yake kwa mara ya kwanza leo na anakuona. Ama amekuwa akikutazama kwa muda mrefu na ametamani sana kujua huyu Evelyn Muthoka ni nani. Anaonaga tu nyimbo. Kifupi tu kwa yule ambaye anakutazama leo. Evelyn Muthoka ni mwinjilisti, anahubiri neno la Mungu, ni mwimbaji wa injili, ni mama ya watoto watatu. Watoto watatu. Ni mama, unajua, mtu anaweza kukuona we mchanga, lakini first born wangu, amemaliza university. We? Second born, amefanya form 4. We? Third born, ako form 3. Kwa hivyo tusikuone hapa hivi, tukuona... Huyu mama digital. Ndiyo maana unajua vijana wengi wanajipiga mimi ni digital, lakini nataka kuambia matendo yako ndio itakuonyesha wewe ni digital. Yeah, so ndio maana unaona nimerudi nimevaa uniform, maana hata ukiangalia sasa hivi kuna wengine watoto wao wamesoma wamefika ngambo, lakini unakuta jirani ndio bado anamsomea barua. Ni kweli. So bado ako na chance ya kurudi na kusoma na kujua kusoma barua ili mwenzake asije akampokonya hela zake kama mtoto wake amemtumia kutoka ngambo. Ni kweli, ni kweli. Sasa Evelyn Muthoka, mama wa watoto watatu, ambaye anaimba nyimbo za injili, safari yako ya kimuziki imekuwaje? Safari yangu ya kimuziki imekuwa ngumu kidogo. Maana mimi si kuingia kwa muziki kwa ajili ya pesa, si kuingia kwa muziki kwa ajili ya raha. Niliingia kwa muziki kwa ajili ya uchungu nilioupitia. Na hapo nikaendelea, maana unakuta nyimbo zangu kwa kila mwaka zinatoka. Nilitengeneza nyimbo nyingi, lakini kwa ajili ya mapito niliyokuwa nikipitia, zilikuwa tu pale pale nikingoja baraka, wakati Mungu amerelease baraka zake. Ndivyo sasa mimi nianze kuzirelease sasa hizo nyimbo zote. Na sasa tangu uanze kuzirelease, tangu uanze kuzitoa, imekuwaje? Manake nyimbo zako watu wanazisikia na zinapendwa, siri yako ni nini? Siri yako manake huwa na keti katika hiki kiti na wasanii wengi sana. Na wasanii wengi ambao na keti nao hapa, siri ya kufaulu. Maana hujaanza leo, lakini unaendelea ukifaulu. Kila unatoa wimbo unakuwa mzuri. Siri ni gani? Siri ni maombi. Maombi na kunyenyekea. Unajua tuko na waume zetu. Lazima ukue na heshima kwa mume wako. Maana unakuta mtu akitoa wimbo akihit, anaona ni kana kwamba wa mimi naweza kukua kababe, naweza ishi hata bila huyu mzee. Mimi nimeshafika, siwezi enda mahali. Lakini ujue ya kwamba yeye ni kichwa. Jinsi Kristo ni kichwa ya kanisa, na yeye ni kichwa. Sasa lazima utii chini yake. Mume wangu amekuwa akimanage music industry yangu. Yeye ndo manager wako? Yeye ndio manager wangu. We. Akisema nenda, inaenda. Akisema hii usiende, basi siendi. Niko hapo hapo. So ukitaka kufaulu, ujue Mungu ni nani ndani ya maisha yako. Na ujirekebishe na uende vile mapenzi ya Mungu inatakikana. Usiende kimwili, enenda kiroho. Na pia wengi wanataka pesa inawaongoza. Wengi wanaongozwa na pesa. Nilikuwa naja hapo, manake hela ndio kila kitu katika msukumo wa muziki. Evelyn, tusidanganyane. Hela ndio inafanya wanadamu wanafurahi bwana. Haya maisha yanakuwa mazuri ukiwa na hela. Sasa katika kazi ya muziki wengi pia wanafikiria masala ya hela. Sasa
umetaja vizuri kwamba mumeo ndio ana manage hii kazi yako. Yeye pia ni mwanamuziki ama yeye yuko kando tu, yeye kazi yake kuhakikisha kwamba huyu Evelyn anafanya kazi nzuri. Yeye pia ako na kazi yake na anafanya University of Nairobi. Physics department of physics, yes. Na hiyo ni kazi yenye anafanya part-time job. Na mimi usiponipata kwa industry ya muziki, sio ati industry ya muziki ndio inanilisha, hapana. Hiyo ni part ya ministry yangu. Lakini ukinipata kando, ninashona manguo zangu hizi. Ninauza mtumba. Kazi nyingi ninafanya. Wewe fundi wa nguo. Kabisa. Kwa hivyo hivi vile umevaa maridadi leo, umejishonea mwenyewe? Mwenyewe. Na hizo vitu zote, manguo za dancers, kila mahali, ni kwa hapo. Na unashonea watu wengine pia nguo wengi maridadi sana, kama hizi? Hata wa kutoka UK, USA. Wee! Yeah. Hapo umenifurahisha. Mimi napenda watu ambao wanafanya mambo ambayo yanaleta hela. Unajua, ukikaa kwa, ndio maana unakuta nguo maridadi kama hii yako, nguo ya heshima, nguo nzuri. Sasa wacha nikuambie, ni nini nasababisha navaa nguo mrefu hivi. Mimi niliumbwa na umbo la kwa Waluya huko, mama angu ni half caste Muluya. Sasa ukiniangalia vizuri, niko na mguu vizuri. Uko na mguu mwe. Sasa kuna wakati nilivaa mini, mguu ikatoka na mkuumbwa pia nimeumbwa. Sasa nilipo tembea moja, mbili, tatu, nakuta wengine wanasema, hapo sasa ndio nilimalizia. Sikurudi tena kuvaa mini skirt. Waliona mguu wa Mluya. Sasa hiyo miaka zote nilivaa siku moja na nikarudi nikaachilia. Ukasema umeacha hiyo maneno. Kabisa, ni heri upendeze sana mume wako. Ni kweli. Unapotoka kwa nyumba ni heri umpendeze sana. Usijivae ya kwamba unataka upendeze watu nje. Jivae ni kana kwamba wewe mwenyewe unapendeza mume wako. Tuje hapo kwa heshima hiyo na kumridhisha mumeo. Swala tata sana linawakabili wanamuziki wengi. Ushaona, hususan wale ambao tunadili nao wakati huu, hawa wa kizazi kipya. Wanapata shida sana kubalance. Unajua, unakuwa mwanamuziki unajulikana, unakuwa famous, uko na mafans. Lakini wakati ule ule pia wewe bado ni mke, unafaa kuwa kumheshimu mumeo. Wewe unaweza vipi? Unamudu vipi wewe? Maana hatujasikia scandal ya Evelyn Muthoka. Yeye alipatikana mali. Yeye alikuwa na fulani. Wacha nikuambie, ukiwa na Mungu ndani yako na Roho Mtakatifu, itakuongoza katika kila jambo. Ukirudi kwa nyumba, unajua huko nje wewe ni msanii. Na mimi sitaki hiyo jina ya usanii, maana inadanganya watu. Ukitoka pale nje, fanya mapesi ya Mungu vile inatakikana. Lakini ukirudi kwa nyumba yako, mimi nikirudi kwa nyumba yangu napikia mume wangu. Nimependa sana kupika. Naingia jikoni napika, napiga duster. Paka sasa naosha vyombo. Hata sasa hivi nilipokuwa nikikuja, nimewahi asubuhi, nimefanya zile zinatakikana, ndio sasa nikatoka. Yeye akaniambia, "Oh, ndio hiyo gari imekuwa ready, ingia kwa gari nenda." Unaona? So wakati ninakuja hapa sasa hivi hata yeye pia yuko kazini, watoto ndio sasa wako kwa nyumba. Lakini nikirudi kwa nyumba mimi ni bibi. Ukifika nyumbani wewe ni mke wa mtu. Mimi ni mke. Unajinyenyekeza, unajituliza kama mke wa mtu. Ukinipata na leso hivyo na niko jikoni na pika kwanza. My favorite, yani nimependa kupika. Yeah, I'm good in that. Wewe. Basi mumeo lazima ana raha. Ushauri kwa wasanii ambao wanakutazama, ambao ni vijana, ndio mwanzo wanaanza kuinukia, wanakutazama kwa wakati, unaweza kuambia nini? Naweza kuambia ya kwamba wakitaka kuinuka zaidi, wamjue Mungu kitu ya kwanza. Ya pili, wajue neno ni nini. Wasome Biblia. Ya tatu, wakuwe na heshima. Watafika mbali. Kujigamba, waweke kando. Wasikue analog, wakuwe digital. Maana tabia ya mtu ndio itaonyesha kwamba huyu ana heshima, huyu hana heshima. Na unajua jina, watu ukula na jina. Ni kweli. So ukisharibu jina hako, hakuna mahali utaenda. Sikuizi wanakula kwa macho, lakini utabaki hivyo. Vijana wa sikuizi hawali kwa jina, wanakula kwa macho. Evelyn Muthoka, safari yako ya muziki imeanza kwa muda mrefu, umefanikiwa sana. Umetoa nyimbo nyingi sana ambazo zimekuwa zinafanya vizuri. Wale ambao ni mashabiki wako watazamie nini katika siku zinazokuja? Huwa sipendi kuongea sana, maana hiyo ni siri yangu. Lakini kwa hapa nimefikia, bado nafafanua sana, maana
ukikuta ukienda mahali kwingi watu wanauliza kwa nini uliimba hii wimbo na hii wimbo inahubiria watu sana maana nimeguzaguza moja mbili tatu mimi huwa nataka nisipendeze wanadamu nataka nimpendeze Mungu na mkando na Kenya unapozungumzia mziki wako je mataifa mengine pia watu wanafurahia mziki wako ya sasa hivi mziki wa adui yako msamee mara 770 maono yako na hii digital sasa hivi imenea Tanzania kabisa ni na ni hit kule Tanzania digital ni hit kule Uganda Marekani iko hit so unakuta kuna siku nilisikia watu wa Marekani walivaa uniform wakakuwa kwa street walikuwa na sijui walikuwa nafanya nini nikatumiwa picture na kila kitu nikaitwa unaambiwa niende ni perform pale. Ah, kwa hivyo umeperform mataifa mengine vile vile. Sijaenda ndio najitayarisha. Sasa kwenda na hivi karibuni nitakuwa UK kwenda kuperform digital. Wow. So unakuta mimi nataka nikuridhishe na pia unielewe, usikae unasikia utamu wa wimbo. Ukiona wimbo yenye nimetoa baada ya volume 4 ndio niingie digital inaongea ukiwa na maono utasonga mbele utabarikiwa na maono yako yatapata kutimia hiyo maono nilitoa nikiwa ninauza mandazi kwa street ya Kisumu nilikuwa nauza mandazi kwa street natembea lakini ninapotembea nasema Mungu haukuniumba kuuza mandazi uliniumba nifaulu sasa hiyo maono ikanipatia ufunuo ya kutoa digital na pia ikanipatia ufunuo ya kutoa wimbo ambao inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo ukidharauliwa hapo mwanzo utaheshimiwa mwisho kuna zile ambazo umeimba ambazo ni za nyumbani watu wa nyumbani kijaluo poda paro kakano sandi poda paro kakano sandi kaparo tubula loya makmate gimani yudo kwa mjawari Yesu na hiyo kikamba akambida Yesu akambida bala batoka misio akambida Yesu akambida bala bekuoko kwanga inakuwaje unaimba kijaluo na unaimba kikamba hapo sasa ndio shida inakuwaje unajua mamangu ni half caste muluya baba ni mjaluo mume ni mkamba sasa mimi ni mkenya wewe yani umechanganya mimi ni mkenya ndio maana volume yangu ya kwanza inasema tubuni kenya ya pili ni amani kenya ya tatu ni adui yako msamee mara 770 ya nne ni maono ya tano ni digital ya sita aworo ngima kijaluo yote kabisa siri ya kuimba hizi nyimbo za lugha nyingine ni gani siri unajua kuna wasanii wengi ambao labda anaweza kuwa yanaelewa Kiturkana, Kikamba, siri ni gani? Siri unajua ndo utoe nyimbo ambayo ni ya kijaluo lakini ipendwe na watu ambao hata si wajaluo. Ama utoe nyimbo ambayo ni ya kiluya na ipendwe na mtu ambaye hata si mluya. Siri si kuimba tu. Tafuta uso wa Mungu kwanza. Mungu akupe kibali ndio ufanye kile anahitaji. Usiimbe tu ya kwamba fulani anaimba. So ndio unakuta mimi nikiingia Nyanza ninachapa. Wakitaka kijaluo nachapa, wakitaka Kiswahili. Nikiingia maana hiyo album moja inabeba kizungu, lugha ya Kikamba, kijaluo na Kiswahili. Zote. Na unakuta zote watu wanazipenda. So unajua nikienda kwa nchi zingine sina shida. Unakuta naingia tu na kila mtu. Hapa Kenya Evelyn Mudhoka kwa wakati huu kuna wasanii wengi sana ambao wanaimba nyimbo za injili na wasanii wengi sana ambao wanaibukia. Labda kuna msanii gani ambaye umemuona ambaye unaona huyu ningependa kufanya kazi naye. Hujafanya kazi naye. Lakini unavyomwangalia unaona huyu ningependa siku moja nifanye kazi naye. Kwa wasanii kama wanaume wa hapa Kenya kuna Pitson. Lingala ya Yesu, jamaa ananiguza maana maneno zenye anaimba ziko na upako. Alafu kuna Rafton. Rafton huwa ana Mungu, hata anapoongea unakuta ako na Mungu ndani yake. Kwa wamama kuna Anastasia Mkabwa ambaye ni mamangu wa kiroho ambaye ananitunza kwa mziki. Na hapo kuna Gloria Muliro ambaye pia ni dadangu wa kimuziki. Hata kuna mtu anasema mnafanana.
Ya wengi. Kuna siku nilishuka nywele vile Gloria ameshuka na tulikuwa pamoja. Mimi, Anastasia Mkabwa na Gloria Muliro. So tulipofika Eldoret, Ben Bahati yule aliaga. Marehemu na marehemu. Alikaa akasema sasa nani Gloria na nani Mudhoka? So wanasema maybe tukienda function moja Mungu anisaidie nishuke tofauti naye maana tunaweza katika familia yako wakati tukiwa tunataka kumalizia kuna mtu ambaye anaimba? Yes. Kijana wangu anacheza rugby. Alafu msichana wangu anaimba sana. Last born mwenye ako form 3 dadangu alikufa kama akumchanga. So huyo nilimchukua kama wangu. Ndio zinafanya wanakuwa watatu. Huyo pia naimba sana. So niliwaambia mngoje kidogo at least musonge kimasomo kwanza ndio murilize hata kamoja moja. Lakini huyo mwingine Kazo ananiuliza nafikiri ngoje. Kazo unasemaje Kazo? Kazo ananiuliza huyo wa rugby. Anapendeleaga sana watu wa rugby. Anauliza huyo wa rugby anaitwa nani? Anaitwa William Mudhoka. William Mudhoka. Kazo umesikia William Mudhoka? Anachezea timu gani ya rugby? Alikuwa shule, bado tulimkataza. Alikuwa akichezea shule? Alikuwa akichezea shule, na pia kuna klabu ingine anachezea. Lakini kwa sasa, kuna aim vile ana aim, anataka kuingia. Professional kabisa. Yes, kwa sababu ndiye amefanya mtihani juzi, lakini graduation yake inakuwa August. So, sasa hivi tumemfungua uhuru. Yuko huru sasa. Lakini anafanya vizuri sana. Umesikia Kazo? Kijana yuko sambamba kabisa. Yes. Hiyo ni vizuri sana. Sisi tunajivunia sana kuwa na wewe hapa leo. Na kwamba unafanya kazi mzuri na wengi sana unawapatia changamoto na vile vile unawatia moyo kwamba na wao waweze kujituma katika kazi ya muziki. Si kazi rahisi lakini unajua katika kila kitu mtu akiwa na nia na hamu na mambo mengine kama hayo anafaulu. Sasa umesema kwamba kuna mabinti zako ambao pia wanapenda kazi ya muziki. Na hapo ndo ningependa kidogo nigusie. Wazazi wengi huona kwamba muziki si kazi ama wanazuia watoto wao ambao wana vipaji na mambo kama hayo. Ungewaambia nini kuhusiana na hilo? Mimi sana sana natembea sana kwa street. Unakuta kama Christmas tunaenda tunasherehekea na street boys, orphans, lakini unakuta wengi ambao wako kwa street wako na talent sana. Na wakikuja wakipata mtu ambaye anaweza kuwasaidia unakuta watafika mbali na wale wazazi ambao wanakataza watoto wao hawajui ya kwamba sasa hivi talent inalipa sana. So ukiwacha mtoto yako afanye kile ambacho inahitajika huyo mtoto atafika mbali maana akiongezea hiyo talent yake na kazi yenye yako nayo atafika mbali na utakuta ile kazi yenye amesomea yawezekana haiwezi kumlipisha vizuri lakini unakuta talent yenye yako nayo inaweza mlipisha zaidi. Ni kweli. Yeah. Evelyn Mudhoka. Yes. Asante sana. Asante. Tumeshukuru sana kuwa na wewe. Asante. Sisi hapa Kuzaja tunakutakia kila laheri. Asante. Na asante sana kwa kuleta mziki wako. Nafikiri mwelekezi wangu atakuwa anacheza mziki huo baada ya muda usio mrefu lakini kwa wakati huu mwenzetu Kazo yuko upande wa pili wa studio na nafikiri yuko na baadhi ya jumbe za Twitter ambazo tumekuwa tukizipokea wakati tukiwa tunaendelea na kipindi cha Kuzacha. Kumbuka kila wakati tunapokuwa hapa hashtag tunayotumia ni Kuzacha. Kwa hivyo kwa wakati huu basi Kazo kama unanipata wanasema kwa Kiingereza you can take it away. Alafu kimaliza mwelekezi atakuwa anachezea wimbo wa digital kumalizia shughuli hii. Kweli kabisa Roncliff Audit shukran sana. Nikiwa huu upande wa pili wa studio kuna mtu hapa Audit anakuambia uimbe asikie. Anakuona kama ambaye sauti yako si nzuri sana. Kwa hivyo ujaribu kuimba kama chura afahamishwe vizuri ajue ahakikishe kwawe ni chura kweli. Kidum ametaka sana kuimba na nini? Ni mimi tu nilikuwa nikimwambia Kidum relax. Nani? Kidum. Kidum. Kidum ametamani sana tufanye collab. Shukran sana hata kwa jiji. Kwa nini hapa Mudhoka? Naamini tutaongea baadaye. Naweza piga verse moja. Em jaribu. Ah wewe nae kwa mpole. Jaribu tujue kama waweza. Tuangalie kisa katika kibao hapo. Haya poa. Kwanza kabisa kuna mtu ambaye anatutizama kwa njia ya moja kwa moja ama kwenye tuvuti yetu www.kbc.co.ke. Anafahamika kama Jillian Lema, shukrani sana all the way from Tanzania anatupata pata. Namuona Florence Ngugi kwa mfumo wa rafa. Na kuna mwingine hapa amenitumia rafa anasema Odita angetoa kiatu tuone miguu. Nikiangalia kwenye Twitter mtazamaji utaona ni baadhi tu. Hapa leo mtazamaji hapa studioni tulikuwa tumejaribu kuvaa African wear ili katika ile sehemu yetu ya vazikali tuonekane kama tupo tupo.
na kama unaona tulikuwepo kweli. Basi napata tweet hapa yasema kutoka Kennedy Omondi, coming through at KBC, big things agwan. Shukran sana Moses Ndutana kuona, anasema kudzacha things. I am Kenya, anasema napenda show sana Kadzo Mongela Channel 1 at KBC Channel 1. Namuona Alvin Karani, anasema viatu nazo Kadzo Mongela, shukran, wasibatishi. Nalenga ndipo. Aya, mwisho kabisa namuona Ngamia Fujo. We. Anasema show kali at KBC Channel 1 ikishirikisha Ron Cliff Audit. Roni, toa socks tuone miguu. Hashtag kudzacha. Ni baadhi tu ya jumbe mtazamaji. Naona Sheila Sketa Imisa anasema Ron Cliff Audit tuimbie pia. Mbona mna lazima na sauti ya Audit na vile ni mbaya? Shukrani mtazamaji, kumbuka kuwa hashtag ni kudzacha kila siku ya Ijumaa kuanzia 12 hadi saa 3 za asubuhi. Vile vile tuna segment mpya ambayo inafahamika kama Vazikali. Kwa hivyo kama una maswali yoyote wiki nzima tu marafa at KBC Channel 1 tutaweza kukujibu. Nama basi popote pale ulipo, shukrani sana mtazamaji, asante sana. Kama nilivyotangulia kutajia, tulikuwa naye hapa Evelyn Mudhoka, na anasema asante sana kwa wale wote ambao tumekuwa pamoja. Labda kwa wakati huu kidogo tu tutapata wimbo wake unaitwa Digital wakati tukiwa tunamalizia. Shukrani sana Evelyn Mudhoka, tumefurahi sana kuwa na wewe asante siku hii ya leo. Tukijaliwa kuwa hai siku nyingine tutakuwa pamoja nawe tena hapa. Asante. Karibu sana. Shukrani sana. Mtazamaji, ni hayo tu kwa leo. Mimi naitwa Ron Cliff Audit na kutakia kila laheri. Uwe na wikendi ya kukata na shoka. I'm not analog, I'm going digital. I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma neno kupili neno la Mungu. Digital. I'm not analog, I'm going digital. I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma neno kupili neno la Mungu. Ukitaka kujua kama wewe ni analog, matendo yako ya kutambua vyema, masengenyo ni yako, uongo ni wako, unaua wenzako, umekata wokovu, umejitwika mzigo, unaitwa analog. Wacha matendo maovu, fuata Yesu uwe kiumbe kipya. I'm not analog, I'm going digital. I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma neno kupili neno la Mungu. Mimi sitaki ukabila, nataka kusoma neno la Mungu. I'm not analog, come on, I'm going digital. I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma neno kupili neno la Mungu. Ukitaka kujua kama wewe ni digital, matendo yako yaonekana wazi. Wokovu ni wako, upendo ni wako, utu wema ni wako.